Swala kuu limekuwa, je, Aida Odinga na Pauline Kalonzo wanafaa kupewa marupurupu yoyote kama wake wa waziri mkuu na makamu wa rais? Mtawaliwa, marupurupu kwa Aida Odinga na Pauline Kalonzo ilianza na barua kutoka kwa mtumishi wa umma Francis Muthaura. Nikinukuu barua hiyo, serikali inatambua majukumu yenu kama mke wa makamu wa rais na mke wa waziri mkuu, na hivyo mtalipwa marupurupu ya shilingi laki 4 kila mwezi na marupurupu mengine. Marupurupu mengine waliotengewa ni yale ya usafiri nchini au katika nchi za nje, lakini baada ya hisia kali kuzuka, Aida Odinga akakataa kukubali marupurupu hayo na macho yote kuelekezwa kwa Pauline Kalonzo. Lakini sasa yeye ameamua atachukua kitita hicho, lakini sio kwa matumizi yake. Fedha hizo ameamua kuzitenga kwa maskini. Baadhi wa bunge walikuwa wamepanga kupinga agizo hilo bungeni. Lalama za wengi ni kuwa Wakenya tayari wanatozwa kitita kikubwa cha fedha kwa malipo ya bunge na baraza la mawaziri 40. Na mkewe rais, Mama Lucy Kibaki, hupokea nusu milioni kila mwezi baada ya kita hicho kuongezwa kutoka shilingi 300,000. Aida Odinga yeye alisema katika mataifa yaliyoendelea kama vile Marekani na hata Uingereza, wake wa mawaziri wakuu hawapokei marupurupu yoyote. Lakini kulingana na mkewe makamu wa rais, Pauline Kalonzo, ambaye pia ni mfanyakazi katika benki kuu, yeye hatakataa marupurupu hayo kila mwezi, bali atawasaidia maskini. Na kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, ameamua atazigawa fedha hizo kwa watoto wa wakimbizi wa ndani 48 katika kambi ya Kiriathimu, ambao pia anaendelea kuwasaidia kujikimu kimaisha, pamoja na miradi mingine ya kusaidia maskini na makadirio ya kila mwaka kufanyika ili kuhakikisha uwazi. Na kufuatia hatua hii ya Pauline, linalosubiriwa ni kuona iwapo wabunge watapinga hatua hiyo bungeni. Purity Mwambia, KTN Leo.